Assalamu alaikum. Naitwa Ommy Dimpoz na katika kusherekea siku yangu kuzaliwa leo na ujumbe kidogo. Na ujumbe huu unanigusa mimi moja kwa moja na umeegemea zaidi kwa wazazi. Kama mmeweza kuona picha, video, issue inayomhusu babangu mzazi. Kitu ambacho nimeweza kukiona hapa ambacho na watu wengi watakiwa tujifunze kwa waliobahatika kuwa wazazi miaka hii ambao kuna mitandao na ambao wanatarajia kuwa wazazi ni kwamba hakuna kitu bora utamtendea mtoto kama utamwonyesha mapenzi, kwamba unamjali, unamkea hata kama hauna kitu. Hicho ndo kitu pekee katika maisha yangu mimi naweza kusema nilikikosa, kwa sababu nililelewa katika mazingira ambayo namuona mama tu tangia nimezaliwa mpaka nakuwa, na kwa bahati mbaya mamangu akafariki wakati bado niko primary school. Katika msiba wangu baba, msiba wa mamangu, baba sikumuona, hakunitafuta hata kunipa pole. Unajua ni mtu ambaye alikimbia majukumu moja kwa moja. Lakini Mwenyezi Mungu siku zote ndo anajua siri kubwa ya maisha. Yule mtoto ambaye alikuwa hathaminiwi na hana thamani akaja kuwa mtu fulani. Ndo sasa hivi kinachoendelea na ndo kilichotokea. Babangu kwenye familia yake yeye ana watoto zaidi ya 15 ambao hao walilelewa na yeye, kwa sababu mimi nilikuwa mtoto wa nje ya ndoa. Lakini sasa hivi baba anataka atambulike ni baba Ommy Dimpoz. Hataki kusikia chochote. Yaani anachotaka ni kama mimi baba yake Ommy Dimpoz. Umeelewa? Kwa hiyo watu wanatakiwa fahamu kitu kimoja. Ni kwamba mimi sijawahi katika maisha yangu kuwa na ukaribu wowote na babangu. Hajawahi kunilea, hajawahi kunisomesha, hajawahi kufanya kitu chochote. Yaani sijui kwamba, sina hata kumbukumbu kwamba hili daftari nilinunuliwaga na babangu. Cha kwanza. Cha pili, mara ya mwisho nimekutana naye babangu inawezekana ni miaka 20 kama iliyopita. Wakati tumekutana na mzee wangu, nikajaribu kumdadisi na kuona ni mtu wa aina gani. Nikamuuliza kuhusu familia yake, ndugu, na ninataka tu kufahamu. Mzee wangu akanijibu na watoto 14, kumbuka kitu kama hicho. Akaniambia ila kuna mtoto mwingine, kuna mwanamke nilizaa naye, huyo mwanamke lakini mtoto sijai kumuona. Nikamwambia vipi, ulimtafuta? Akanijibu nimtafutwa nini? Yeye akikuwa atamtafuta babake. Umeelewa? So the same story na relate na mimi kwamba kwa sababu hata mimi nimekuja kukutafuta, kwa hiyo ina maana ndo style yake. Na kitu ambacho mpaka leo siwezi kukisahau bado kinanisumbua ni kwamba inawezekana vipi mzazi mwenzio uliyezaa naye umeshindwa hata kumzika. Umepata taarifa basi hata labda pengine ulikuwa mbali, basi hata kufika msibani kutoa pole na kujua maendeleo ya mtoto sasa itakuwaje na nini, ukakimbia moja kwa moja. Umeelewa? Baadaye mtoto kidogo Mungu amemjalia, amempa hatua, ndo kama sisi wengine umekuwa na jina. Mzee anakuambia kwamba mimi ndo babake fulani na hataki kuambiwa la kusikia yeye kwamba yeye ni baba Dimpoz tu. Hataki kusikia story kama ana watoto mwingine labda anaitwa nani. No, yeye ni babake Dimpoz. Kwa hiyo akiona waandishi wa habari ndo kama hivyo atawafuata, akiona sijui nani ataenda atafanya naye interview, atafanyaje, yani ili mradi tu amjue kwamba yeye ni mtu fulani. Kwa hiyo kitu tunachoweza kusema hususan kwa ndugu zangu wa Klaus ambao sasa hivi mnafanya tamasha lenu la fiesta na mmemtumia mzee kama content ya kwamba tu, ili kuendelea na hii hype ya hii wiki ya Fiesta. Sasa tumtumie na huyu mzee, kwa sababu anaonekana na maisha fulani ambayo ya pengine ya chini kukompea na mtoto wake anavyoonekana, labda star anaishi maisha mazuri na nini. I know hiyo content kwenu inawasaidia, pengine ina manufaa kwenu, na kwa upande wangu kwa namna moja nyingine inaweza labda ikawa inaniharibia, kwa sababu mmeattach jina langu na issue ya mzee. Nataka tu kuambia nyinyi pia ni mabalozi wazuri sana ambao kila siku mnaongelea kuhusu issue za wazazi na watoto wao. Nafikiri pia mtumie sasa huu ujumbe wangu kuwaelimisha wazazi wanaotelekeza watoto, kwamba hujui yule mtoto kesho atakuja kuwa nani. Na mimi nashukuru Mungu, maisha yangu yanaendelea alhamdulillah, na dini yangu yenyewe kwanza tayari imeshanionyesha kwamba mtoto wa nje ya ndoa sio mtoto. Kwa hiyo sio mtoto halali, wanasema ile mtoto wa haramu, japo kitanda kizai haramu. Lakini mimi najua babangu hawezi kunirithi wala mimi siwezi kumrithi. Kwa hiyo akili nilikuwa nayo tangia mwanzo, na mamangu alifariki niko primary, nikasema nitapambana mwenyewe mpaka maisha yangu yaweze kusimama. Kwa hiyo kama mzee analalamika sasa hivi anaishi labda maisha magumu au vipi, hayo maisha magumu mimi nishayaishi sana. Nilikuwa nalala na mamangu chumba kimoja, kitanda kimoja, tumeishi maisha ya kimaskini. Kwa hiyo ukimwona mtu anaenjoy maisha yake, pia kuna story behind. Umeelewa? Mimi sijazaliwa kwenye utajiri. Maisha yangu mimi nitakula na wale ambao walikuwa na mimi wakati wa shida. Lakini kipindi hichi mzee anataka kuteleza na ganda la ndizi la Ommy Dimpoz? No. Na siongei kama labda na hasira au sijui simheshimu. Hapana, namheshimu kama babangu, lakini hatuwezi kuwa karibu kwa sababu hatukuwahi kuwa na huo karibu. Na kutoka moyoni nazungumza, kila mtu anisikie, sina mapenzi naye. Kwa hiyo kwa sababu issues zimekuja kimtandao, sasa inabidi na mimi niziongelee huko kimtandao, kwa sababu naona sasa vitu vinaenda mbali. Lakini kwa miaka mingi nimekuwa na avoid kuiongelea hii issue, lakini mzee mwenyewe amekuwa anatafuta watu kufanya nao interview, na watu wengine wanajua story. Kama mtu kama Mwejaku anajua kabisa story ya mimi na babangu, anaijua, lakini ameamua kutumia hicho kitu kama content kuhype show yao ya Sumbawanga. Mimi namwachia Mungu. Mungu ndo mwenyewe anajua, na Mungu mwenyewe ndo anatoa hukumu. Kama mimi na makosa nimemkosea babangu, basi laana itanishukia. Lakini kama naishi kulingana na maisha nilokuwa naishi tangia zamani, basi wabillahi taufik.